kuna homa guys eh. Habari zenu? Jaje? Yes, naitwa Dave eh. Ilikuwa naulizaje? Ukiwa hapa, mto iko wapi? Mto. Kamto. Mto iko saidia chini. Eh, nimesikia pahali kuna daraja hivyo, kitu kama hiyo. Iko saidia chini. Oh, so unafanya teremka hivi niende hivi. Ukiteremka tu hivi upige kona hivi. Niende hivyo. Na hiyo ndio inakuanga main road. Main road aje. Na kwa sababu naenda nikiangalia wana couples eh. Watu ambao wana date, wameoana. So nikaambiwa kwa hiyo daraja nimepatana na madam fulani pale akaniambia hapo couples ndio wanaendanga ku relax. So nikasema niwaulize kama ni ukweli. Yeah? Tunaonanga wakienda kutulia tu hapo. Oh, so na hapo siwezi kosa. Huwezi kosa. Na nyinyi ni couples ama nyinyi brother na sister? Eh? Okay. Ni couples. Aya, mna date? Tuna date. Wow, I love this. Eh? Ni gote tena. So una date eh? Wasa, sijui kama mnaweza kuwa interested at least wafanye kaini. Yes, my good people, welcome back to Senior Dev Show. Kama kawaida watu wangu wa power, tulisema na tukaangri kazi lazima tuichape, sisi hatusimami. Na mkiangri, yeah my guys, nimetoka kwa street, hii vumbi imenipiga. Lakini tunasemanga Mungu ni mwema kila wakati kwa sababu ametupea hiyo mwangaza ya kuweza kamera inaweza kufanya kazi yake. Yes guys, nikiangalia niko kwa studio yangu. Na after nilikuwa kwa street madhasaya asubuhi kitu saa 5 hapo. Ilikuwa kitu saa 7:50 hapo. Niliweza kupatana na this couple yenye tuliweza kuongea mawili matatu. Kwa ile harakati ya kuongea na pia kuwa sanitize pale ndio ikasemekana ya kwamba kuna vitu tulipata pale kama umeweza kuwatch part 1. Na kama hujaweza kuwatch part 1, I think ni poa uende watch. Ndio at least uelewe ile kitu tunamaanisha. So mimi nikiwa kwa street guys niliweza kupatana na mtoto ya shule na pia wakiwa na boyfriend yake akisema. Na wakati tulifika pale hospitali kwa sababu kama ule umeachia video you know what I mean. Na kama hujawatch na kuomba tu ufika hapo kwa comment section utaona hiyo link ya kukupeleka to the video uweze kuwatch. Niliweza kumpeleka hospitali na wakati tumefika hospitali aliangalia upande wa fainting. Sikutaka sana kudisclose mambo yake kwa sababu pia kuna vitu zinaitangwa private. Kasema wacha kwanza tukuje tusikie kama ni kweli mamekuwa pamoja. Tunaweza kuwa ni sisi tulikimbilia kujaji tiriti tukatengenezwa na ikakuwa ameamuka alidugwa sindano kadhaa na daktari akatuambia tunaweza go home. Lakini wakati niliongea na yeye nikasikia kuna story anataka kuongea, mimi nikasema ni poa at least nikuja nimsikize na ndio tuone kama kuna vile tunaweza msaidia. Yes, how are you madam? Fine. Yes. Can you make me remember your name? Okay, naitwa Faith. Naitwa Faith. Yeah. Faith, how are you? I'm fine. Yes, unasikia je sahi? Sahi nasikia at least nimekuwa better. Yeah. Utakunywa maji ama uko sawa? Maji niko sawa for now. Okay, that's good. Yes. Niliweza kuona umefaint pale wakati tukapatana na wewe. Ni kitu ya kawaida kwa kwamba ni kitu ilikuwa happening at once. Sijai faint tena. Ile tu nilijipata tu ni ile tu maneno yenye bibi wangu aliniambia yani kaniumiza roho ikafanya tu nisikie tu nimeumia tu sana so hata mimi sikujua nikifaint. Okay, Faith. Yeah. Ulijipataje Nairobi? Okay, Nairobi ilikuwa out yangu ya kwanza. Ilikuwa yani kwenye bibi wangu alinipeleka place ya kwanza. So sikuwa yenda tena. Yenda alinipeleka out ya kwanza huko. Ya ndo maana nikakuja nikaona ni mtu wa maana. Sasa ndo maana nikaamua kutu kumpenda. So, wewe kujipata Nairobi au kujipata mkiwa na wazazi wako? Hapana, hatukuwa yenda na wazazi wangu. Yeah. Ile kitu mulifanya, mulikuwa mnaishi tu Ruiru? Tulikuwa tunaishi huko Ruiru. Paka saa hii wazazi wako Ruiru? Wako huko Ruiru. Okay, huyu jamaa wako mulipata na wapi? Jamaa tulipata na yeye kwa gari.
hapo ndo tuli meet place ya kwanza. Hapo ndo akaniva approach. Nikaingia box yake. Hapo ndo akaniambia jina, nikamwambia jina yangu, tukapeana namba ya simu. Na hapo ndo tukapanga, akaniambia atakuja kunipeleka place fulani siku moja, place yenye hata mimi nita enjoy. Na ndo akanipeleka huko Nairobi. Ndo nikajipata huko. Sasa hiyo Nairobi mtaenda wapi? Okay, Nairobi tuliendanga siwezi kumbuka vizuri, jilikuanga ni place hii. Ni mara yangu ya kwanza kuenda huko. Saa hiyo bado uko shule? Ulikuwa form? Nilikuanga form 2. So ukajipata pale mumepedana na ukajipata umepelekwa Nairobi? Na saa hiyo Nairobi unapelekwa kwa hoteli, kwa club ama wapi? Alinipeleka kwa club. Ndo hapo akaenda akaniitishia soda na chipsi pale. Ndo nikakula hivi hivi. So hiyo siku ndio mlienda naye kwako sasa? Hiyo siku ndo. Ama after kutoka Nairobi kuliendaje? Kuenda huko Nairobi, tulienda huko akatafuta chumba, akatafuta nyumba hapo. Hapo ndo tulianza safari yetu ya kwanza na yeye. Ile tu ni kitu sikuwahi patana nayo, ni kitu sikuwahi tenda tena. Ile tu tulienda tukaingia huko, tukaenda akanilalisha kwa kitanda, ile tu nikapata ametoa andi manguo, akanitoa hadi suruali. Sasa ndo nikajipata tu anatenda tendo la doa. Na saa hiyo ni after sasa hii siku kupatana? Hiyo siku ya kwanza kupatana na yeye. Akakomboa room? Akatafuta room. Na ukajipata ume fall in love? Na mimi nikajipata tu nimempenda. Sasa kutoka hapo mapenzi kaanzia? Mapenzi kaanza hapo. Ile tu after that alinipea pesa wewe. Ile tu nikafurahia sana na nikampenda sana. Alikupea pesa ngapi kwani? Alinipea 5,000. Ile tu sikuwahi shika na mikono yangu. Ile tu nilikuwa napewa kama 1,000 ya pocket money nikienda shule. Sikuwahi shika, so nikaona ni pesa mingi sana. Ndio maana nikampenda na nikampenda zaidi. Na sasa after kuenda na yeye kwa room, karara na yeye, jioni ikafika. Akanizindikisha, akanipeleka. Hiyo siku ya kwanza nilirudi tu nyumbani kwetu. Ile mamangu akaniuliza kwenye nilikuwa, nikamwambia nilikuwa kwa rafiki yangu, akushughulika sana. Tukaendelea hivyo, akaniambia tupatane tena. Tukapatana tena, bado tulirudi huko. Ndo siku ya pili kupatana na yeye, hatukuenda, sikurudi kwetu, ndo nikapata nimeenda kwake. Sasa siku ya pili tena kupatana? Siku ya pili. Na hii sasa mtapata na wapi hiyo siku ya pili? Kwanza alinipeleka huko tukajiburudisha, tena tukaenda kwake manyumbani. Sasa hiyo bado uko form 2? Sasa hiyo niko form 2. Hujafika form 3? Sijafika form 3. Ndio hapo tukaendelea kupendana, tukaendelea hivyo. Na ndio ukaweza kujipata me fall in love. Sasa tukaendelea kupendana, tukapendana, akakuwa ni mtu sasa kuwa nakuja na nipeleka out hivyo tena mimi niko holiday. Sasa ikafika hadi shule na sneak na narudi. Sasa mamangu aliishi kuniuliza kwenye nae naendanga, namwambia naenda kwa rafiki yangu, naenda kwa rafiki yangu. So ilikuwa kitu ngumu, ilikuwa yani imekuwa kitu ngumu hadi kwa wazazi juu alikuwa anajaribu, alikuwa ananiambia venye naendelea siendelee vizuri. Na ananiambia huko nje si kuzuri, ujichunge sana na wanaume. Ile tu sikuwa namuonyesha naenda kwa mwanaume, nilikuwa namdanganya naenda kwa rafiki yangu.
Na wakati so mkianza kudate umekuwa ukificha mamako sana? Nimekuwa nikimficha sana. Singetaka ajue ile tu, yani hadi mambo na school fees anang'ang'ana sana huku kunilipia. So siko nataka kumuonyesha ama kumrudisha chini. Ya. Mzee yako? Hapana. Mzee hayuko? Eh. Waliachana ama alienda? Waliachana tu. We, so ukajipata tu ni kama kuna maneno iko, tuseme hivyo. Sasa ukajipata pale, umeanza kudate ukiwa shule, mamako hajui, na saa hii akijua utasemaje? Saa mamangu sasa akijua, sijui anuwe, sijui afanye nini, juu amejaribu, amekuwa akiniongeleshea, amekuwa akiniambia vinye nafaa kuwa, yani sina ile mambo ya vijana huko nje, amekuwa akinikanya, lakini nimekuwa nikimuonyesha na mimi sina hiyo. Saa sijui ataniambiaje, sijui atanifanya nini. Sijui, sasa sijui tutafanya nini. Siwezi taka ajue po. That's good. Kwa sababu wakati unasema ya kwamba umeteseka. Umeteseka sana. Hiyo si kitu rahisi kuichukulia. Na wakati ulikuwa hospitali, wakati umeamuka, nimesikia umeita Jose. Who is Jose? Niyo, boyfriend wangu. Siwa ni anaitwa Sam. Huyo na Jose alikuwa rafiki wangu. Shule ama huko nyumbani? Huko nyumbani. Okay, so tuseme ya kwamba Faith, wewe mapenzi ulijipata ukiwa form 2. Form 2. Na mumekuwa mkiendelea poa, na hamjaifika pahali mnakorozana tena, ama ukakuja kujua ile kitu tuliweza kupata pale? Sasa ile tu hata tu kukosana, kukosangi kukosana juu ya maboo ya ujinga, lakini lakini sikuwaijua sama naweza nitendea kitendo kama hiyo. Sikujua naweza kuwa mgonjwa, hata sikumshuku juu ya ile mapenzi alikuwa ananionyesha. Ile tu hata nimuitishe nini alikuwa ananipea, so sikuwaifikiria atakuja kunigeuka. Ebu kwanza, kwa sababu na sasa hii maneno ukifanya, umesikia umekuwa ukisneak shule sana. Your principal hajuangi? Ile tu mimi ndo naongoza shule ni mwetu, so washughuliki. Radio naongozanga shule? Na mbona wasishughulike, na unajua wewe ni mtu ambaye wanafaa kuangalia sana? Ile tu wana yani wananiamini sana, so nitasneak na nirudi. Nitaenda na nirudi. Ama hata nikienda, ile tu nikisema naenda kumaliza siku kaa 3, nitasema mimi ni mgonjwa. Niende katibiwe hivyo. Lakini hawako nishika. Ama kunishuku, naweza kuwa nikisneak shule. So, to you, madam, what you are trying to tell us ni ya kwamba unaweza change. Yeah. Na umechange kuachana na huyo kijana. Saa hii ile tu mimi nataka kwa huyo kijana nipe pesa niende kwetu na nilete manguo zangu. Mimi nimeamua kuachana na yeye. Pesa ni ngapi za kwenda kwetu? Pesa za kwenda kwetu ni 1,000. Sasa mimi nataka tu fiana nilete manguo zangu mimi niende. Mimi sitaki mambo zake tena. Amenitendea kitendo mbaya sana. Amefanya yani hata maisha yangu ikue, yani amenitenda mbaya maovu. So sitaki urafiki na yeye tena, simtaki tena kwa maisha yangu. Okay, hebu muongeleshe pale kwa kamera. Sam, penye huko mimi nakuhitaji saa hii, niletee manguo zangu na ukuje unipe fea mimi nirudi kwetu. Na mimi urafiki yako mimi sitaki tena. Mimi ile tu nataka kwako niletee mavazi zangu na uniletee pesa mimi niende kwetu.
Na sasa juu dunia mzima itaweza kujua ya kwamba ulikuwa unapotea shule. Mm. Uende uka date Sam. How do you feel? I'm guilty for that, but hakuna chochote naweza fanya juu ilitendeka. Ile tu nitarudi kwetu na mimi nibadilisha maisha yangu. Yeah, sintaki Sam tena. What about maybe your mom, utaweza kumuambia aje? Kwa sababu najua hii maneno hata na Sido ama nitaposta ama niachane nayo. Sasa mamangu penye yako, mimi nitamwambia tu, nitamueleza kenye kilitendeka, lakini namuomba msamaha. Ile tu alijaribu kuniongelesha, lakini nimemfeli. Lakini namuambia pole mama, lakini nitabadilika, nitakuwa mzuri sasa. Ebu tuambie, kwa sababu na feel, nipoa tupigie huyu Sam, simu venye unasema. Jaribu kuongea na yeye uone kama atachukua simu. Na uone kama kuna vile mnaweza sikizana. Sidio? Yeah. Tirista kuletee kama ni manguo. Ulikuwa umeacha manguo za shule huko ama? Kuna manguo za nyumbani. Hizo ndo nahitaji, na niletee pesa niende. Na niletee fea nirudi kwetu. O manguo za nyumbani unazitaka. Na hizi manguo lizichukuaje kwenu na iyo mama unasema hajui? Sisi hizi manguo tumekuwa tukinunua. Ama natoka na mbili, naivaa ndani. Ingine inaivaa ndani tena navaa ya shule juu. Nimekuwa nikitoka nazo hivyo. Zingine nimekuwa nikinunua. That's good. Ni sawa, director ni kama utanisaidia na simu, niweza kupigia Sam, tusikie kama atapatikana. We'll try our best. So guys, we are trying to make a number yake hapa. Cha tuongee na yeye ama niongee na yeye? Ongea na yeye. Uongee na yeye. Chukua, taona ni kama tunapiga seta. Tunaweza mwambia mpatane mbudio uone kama mtaongea. Hello. Hello, sasa babe. Babe tena, ni nani ya? Ni Fei, uko wapi? Fei, ngani? Yule bebo wako, mwenye ni... Bayasi nilikuambia mga waje kunita bebo, misi bebo wako. Bebo nataka tuonge, nataka tupatane tuonge na ye. Tuongelele nini, tunaongelelea nini na ye? Si nataka tuonge at least, hata tukiachana tuachane vizuri. Tunaongelelea nini, tunaachana, si tuliachananga na hiyo mambo ikaisha. Pana babe, nataka ukuje unilete pesa kadhaa ndo niende kwetu. Nikuletee do mimi? Hey. Nitoke kwangu kwa kije nikuletee pesa? Babe, sinajua tunapendana. Mnapendana na nani? Sina wewe.
Hizo ni story utaenda kuchapia kwingine. Naomba tu kuja tuonge. Ah, saizi hata niko busy sana, siwezi. Just find the time, kuja tu tuonge. Atukawi. Ah, saizi, yani saizi niko busy. Saizi niko na mambo zangu na nafanya. Saizi niko busy sana. Aki babe, uwezi tafuta time, kuja tuonge. Nakwambia niko busy, niweje kushinduki nita babe. Suwe ni babe wangu. Ni babe wako nini, siuliza zizi. Niko busy saizi. Sawa basi. Yes, mister. Hola. Ni aje? Bwa. Unasema uko busy kwa nini? Ah, saizi zina hiyo masa. Saizi niko busy kiasi. Mhm. Eh. Mpaka ukiitwa police station uwezi kuja. Saizi niko busy. Okay, you don't have even respect, eh? Hello? Hello? Takusaidia aje madam? Sasa hebu tuone kama atakubali kukuja tu. Mm-hmm. Sasa mimi sijui nianze wapi sasa. Mimi hata nimechanganyikiwa. Mm-hmm. Sijui nifanye nini. Mm-hmm. Nataka niletee vitu zangu tuachane tu. Roho safi tu. Mm-hmm. Niende kwa wazazi, kwa mama angu. At least nimwambie kwenye nimekuwa na kenye kimenitendekea. Sasa nasema niko busy saa hizi. Ndio nasema aje? Kwa nini useme uko busy na tunakuhitaji saa hii? Saa hizi niko busy, niko kwa makazi zangu, saa hizi nashughulikia. Mm-hmm. Okay, so unataka kuongea venye utataka. Unajua? Si ati nataka. Mm-hmm. Ni venye niko busy saa hizi, niko busy. Mm-hmm. Yeah. Kuna shida tu kukuja pahali na kuita? Unajua saa hizi labda niache makazi yangu kwanza zikiwa hana. Mm-hmm. Yeah. Kwa nini unakataa kukuja na mimi na kuita? Niko busy, I'm a busy man bana. Mm-hmm. Ah. Kwani unafanya nini? Niko kwa shughuli zangu. Mhm. Yeah. Lakini si ungekuja ujue venye madamu ataenda nyumbani. Baba, kwani bado hajaenda nyumbani? Si yako hapa na anataka muweze communicate, muweze kuongea. Ah, sala sasa hivi labda niache makazi yangu bana. Mhm. Ah. Mimi nakuomba kama inawezekana. Unasaka kwa hizi jumla nila mnanita wapi, niko wapi? Pahali niko na karibu na police station. Kifika hapo police station ya hii area enu. Na unipigie simu, takukujia hapo. Kwa police station na mnatabu nikreana. Na ukicheza ni kama tutakukujia. Na basi, wacha nione kanda, nitashukulika kiazi kazini, kutakika kaa kumi hivyo. Si uone, ni uniabie kama utafika ama utafika ni kukujia. Sawa, nakuja basi. Utajireta? Nakuja. Ukifika hapo police station, make a call. Sawa. Na ukikataa kukuja, tunakukujia. Is that okay? Is that okay? Wacha nione, wacha nijipange nikuje. Okay. So guys, umesikia amesema atakuja. Can you speak to your mom? Kwa sababu najua maybe ataona hii video. Okay mom, for what happened, mimi nasema tu pole sana. Sitaki kuangusha tena. Najua nimekosea, lakini naomba msamaha tu. Naomba msamaha juu mimi ni mtoto wako na mimi na wewe ni mamangu. Na sina place ingine naweza enda. Ile tu kwako tu ndo nitarudi. Na sina mama mwingine ile tu wewe. So unisikize kama mtoto wako. Na nimesema pole sana. Okay, so mamake Faith, umesikia msichana wako ameweza kujiongelea na amesema ni shetani aliweza kumuingilia. So mimi naomba kama mzazi uweze kumsamehea. Na hata tukijaribu apate fair na apate guo zake akuje nyumbani. Please, usimpige. Na kama utakuwa na any question, utaweza kututafuta kwa nambari 0707-967-032. Ndio uweze kukuja kwa studio zetu, tuweze kukuelezea haswa nini itakuwa ikiendelea. Ni sawa, we try our best. Tuone kama ukijana atakuja, mpatie manguo zake, ama maybe aweze kumletea manguo zake. Sijui kama hata nipoa tugempigia,
Hebu muambia kuja na nguo zako. Ama unataka kurudiana na yeye? Hapana, mimi nataka tu tuachane na yeye. Hebu shika. Hello. Hello, unakuja, unakuja. Hello, naomba unikamie na manguo zangu. Kwa manguo? Eh, nikuje na manguo zangu. Sawa. Okay, so guys, stay tuned. We love you. We salute you.